Thank you.
combe arras o me acue na malangi ba ikwate ya na ukula ukwa mbere loko za kwete biso kwa mwenda zake tafadhali watu wa familia hivi sasa nasema ndo kwanza procession na ninawaalika wale ambao ni cousins wa mwenda zake ili waje hapa tuweze kusaidiana mmoja atabeba picha na mwingine atabeba salaba tafadhali watu wa familia na azuma membe alangi mamusiti yati ya baitina obola nini sine wikondo na asya kwa hivyo watu wa familia mutakuundamana hapa nyuma mukifuata jeneza Kwaya, wadhi, please. Waimbaji wetu afadhali, nataka mwanze kuimba. Hii, ndio ya mbele, hapa ndio mbele. Family members to follow. Nani pole pole. Picha mbele. Na stand, you know, my bala, mami. No. Na ama kwa. Just as please stand mupeleke huko mbele. Kwaya tafadhali. Thank you.
Kwa hivi sasa nasema tunaweza kuketi na tunaingia upande mwingine ambao ni wa kuongea, na yule atakayeongea ni mama mwenye familia, mwenye hili mboma, na kisha baadaye kwa niaba ya brothers and sisters of the late, mmoja wao ndiye ataongea, alafu tuendelee. Ningukulia inyawa itu inyawa musiyo nikenda atone okumya uneni mubudu na ende tuliendea. Kwa hivi sasa namwalika mama watoto mwenye mboma ambaye ataongea kwa niaba ya familia yake, kisha baadaye tuende kwa mwingine na ndiye atakuwa wa mwisho. Karibu sana na poleni sana watu wa familia, na poleni kwa kila mmoja wetu, na Mungu atendi mabaya. Kila wakati nasema yale anatenda ni ya maana na ni ya muhimu kwetu. Ngomoka yenyu ndemo yaseo eni asandi nundopika woni woni ni wa mama wa mwene. Mwene was my second born child. From the time God gave her to me on 8th January 1976 to the day she departed, 12th April 2022, she was a joy and a hard-working child. I loved her, but God loved her most. She may rest in peace of Christ till we meet again. Sawa, kia siya nuseo, nukuluo neni kwa inya wa mwenda zake, na nuseo. Kwa keli, kwa niyaba ya alama siya niwe na ke, nuyo neni. Ni James. Ina mokeria. Nimeondokea nene na kisungu kana kiswahili hivi ndata ye ndata sio vinya words are difficult, but I think we're going to choose the fond memories we had of Mweni. Those are what will lighten the moments we go through now. The young memories growing up, the fun we had with our sister. There were difficult times as well, but those made the joy even better. We hadn't seen her, or personally hadn't seen her in some time, but the memories that are etched in my heart will be with me forever. All the jokes siblings will remember. Me being the youngest born, being sent to my parents to ask them when something was difficult, constantly asking them. I remember my late brother who's there, and Mweni used to send me to do that. There are things I will cherish. All the trips, all the happy times. But there's not much we can say but follow God's will. Ondoa membo ya manga hii. Kwa hondo ungetweka. So, go well Mweni. I'm sure she's in a better place. And may her soul rest in peace. Ni asia nuseo. Nundo wa une nyusu wa brother wa mwenda zake. Ni ngukulia Thomas Lonzi. Nikenda tusome wano kana tali wa mututia. Thomas Lonzi, please. At this point I've said we are going to hear the eulogy of the late Elizabeth, and this one will be read by Thomas Lonzi. Karibu sana.
man born of woman is a few days and full of trouble. He springs up like a flower and withers away like a fleeting shadow. He does not endure. That is Job chapter 14, verse 1 to 2. Today, we honor, respect, and remember a lady who touched and enriched all our lives in so many different ways. Mweni was born on 8th January 1976 and was taken from us much too soon on 12th April 2022. Between those two dates lies a varied landscape of joy and sorrow, laughter and tears, highs and lows, and there is no way we could reiterate the rich life Mweni led in a single speech. Mweni was born to late Anthony Athanas Ngodho and Bernice Kanini Ngodho and grew up in Nairobi. She was one of five siblings. These are Bibiana Mbatha, Somaliwa, late Peter Chalo Ngodho, Jennifer Kamene Ngodho, and James Muhindi Ngodho. Growing up, Mweni made many beautiful memories with us. She had a very outgoing personality. To mention some of her personality traits, she was artistic, humorous, intellectual, extroverted, talkative, bold, warm, kind, organized, systematic, and practical. Mweni's favorite activities revolve around art, swimming, music, and daily crosswords. She attended Loreto Convent Valley Road and later Hillcrest Preparatory School for her early schooling. She completed her A-levels at Hillcrest Secondary School. For further studies from 1994, she attended the University of Manchester, where she pursued a Bachelor in Architecture. She then enrolled in Les Rocher International School of Hotel Management in Switzerland, where she graduated with a degree in hotel management. She moved to London, where she attended Le Cordon Bleu Culinary School and graduated with a Grand Diploma. Mweni strived for further education and enrolled in the University of Prince Edward Island in Canada, graduating with a Business and Conflict Resolution degree. Her pinnacle achievement came when she graduated with her master's degree from the University of Sydney in 2005. Mweni had a varied professional life. She attempted various ventures, some of which excelled and others were challenging learning experiences. Elizabeth has worked as a food beverage manager at the Pan-African Hotel, Nairobi, and later in the same capacity at the White Sands Hotel, Mombasa. Tirelessly with her siblings to administer the estate, Elizabeth later ventured into real estate, farming, and various other businesses. She lived life to the fullest and wasn't afraid to show the world her true nature. Her greatest joys in life were to engage in any culinary or musical activities. The wonderful thing about Mweni was that she didn't live for just herself. She was always helping and encouraging others. In her final years, she was looking to settle in Kitui to establish herself and her desired enterprises. Unfortunately, she was taken ill and suddenly passed away at a hospital in Kitui. Mweni, my granddaughter, Mweni, my daughter,
Weni, my sister. Weni, my niece. Weni, my cousin. Weni, my friend. Weni, my neighbor. Fare thee well until we meet again. We thank God for this precious gift, and may her soul rest in eternal peace. Thank you. Ni asiano seo ni tegwa dali wa mudutia na yuni asiani ngodonga cha dhiko la kuimudhembi nondo wa misa kwa vile tumesikia theology of the late. Now I take this microphone to Father in charge, who will take us through, simply because we are going down to have mass. Na kawaida tuambia na wadhi wa kuambia misa na latu ikide ngobia tujumia tafadhali yuni tualika kithembeone wale ambao ni wanaume na wamevalia kofia, tafadhali na waomba watoe. Season, and we are gathered here in the presence of Jesus. Whenever we remember his name, he is coming in near to us and he is ready to bless us. He is faithful in his promises. He promised that on Matthew chapter 19 verse 19, Ningumutabia undo ungi, ivinda ona iva ila eli menyo ko iluwa ndi makevana mavoye iluwa undo ona viva undo usu uke aniva ko ni ite vakuwa ulavi ituni. Whenever we ask anything to him, with one heart, with one mind, it will be answered. So we are here to give farewell to our friend, our sister, or our daughter. There are so many we already mentioned. More than that, we know that one, she was a friend of Jesus.
Because we heard just now, Wallaji, we heard that when she was living for others. So we hope, we believe, and we pray during this Holy Mass, the most powerful prayer in the Catholic Church. We pray we will meet her again in heaven. So before begin Holy Mass, I extend our heartfelt condolence to all those who are gathered here. We extend our heart condolence to her family members. Death is a reality for in this world. Whoever born in this world have to face this reality. And even Jesus told that death will come like a thief. So we must be ready to receive. But for Christians, death is not end of our life. It is a door to eternal life. Because if you follow Jesus, if you are listen to him and keep his commandments, we can reach there. We are reaching to our heavenly home, permanent home. So during this Holy Mass, let us ask God, God have mercy on us, in a special way, wash the soul of Elizabeth, she may receive eternal life. O Tondo Yesu wakwiena adayuka, O Tondo ota u nawo ala makwite ndini wa Yesu, ngai akamadayucha famenake, O Tondo o na O Tondo onde makusa ndini wa Adamu, ota u ndini wa Kristo onde maketi wa adayu. Kwa setwe asa na ya mwana na vava mudeo, mumu wa miyai wa itu Yesu Kristo na wendo wa ngai. Na muwamba wa beba mudevu, nisitwe nenyu inyonde. Na siri awe na aku. Anayatumbule madhavu maitu, nikana tuitu wetu ya ailu kumi ya mdembo inondevu. Nikumbilila, ngayi mene utonyi vonde, wanenyu anayamakwa, nundu nimititia muno, kwa kusilia, kunena, kana kwika modhuku, Ona kutia makwa keka. Ninguvitisie muno. One inyo alaika na dhivu ondi. One inyo anaya makwa. Gai mene utonyi vondi atuivi yeitei. Atuvete dhavu situ. Atutongo siya tayuni utadala.
Bemiai nituko kolia bendewe nimboya sito nondo nutuyikia kudayoka kwa mwana wako. Kwa bendo wako tuongelele vikwatio wa kwetela udayoko wa mudhukumi wako Elizabeth Mueni mudenya wa muminukilio. Tiwaya wako ndela miai wa iti Yesu Kristo mwana wako. Ula utu wana usumbika fame na kuna wewa mude ungai umwe. Kwa tena na tena mbonde. Somo ya mbe, ni uboo kuma ibukuni ya Isaia, kilungu cha miongo elina itano, kuambia msuawadha ndatu kubika wake enda. Isaia, miongo elina itano, msuawadha ndatu kubika wake enda. Kiimani ki cha sayoni muyai, ngai mwene utonyi uonde, akasa uvisia anduma mba isi onde mboka ya liula museo muno, na ndivai ilanzeo muno. Mboka yenya manou sie mudhungo na ndive inzeo vya nesa. Kiimani ki akave tanga nguwa ya acheva ila ivuikite anduma amba isionde. Suka mvudhu ula uvuikite anduma andi isionde. Mwia inga imu usumbi akamina kiku tene na tene. Na akava angula anduonde medho ikuma medho ni mo. Akave tanga kivudhia kila andumake mavuthitwe nacho. Nundu muya ingai nunenete uu. Muthenya usu andu ni makanena masi ati. Kwa uo uu ni wengai waitu. Tuikalite tumwetelete nikana atutangie. Uu ni muya ingai ula tuikwatasia. Nituigwe imuyo na kutani ya utangio wake. Ndeto ya ngai. A Kristo sabuli daitu kana kete kiso twiti kisa tau mwea inwe mwezi wa kwa andika iwani kendo nitwasie yu mwea inwe mwezi wa kwa mwea inwe mwezi wa kwa andika iwani kendo na tuzina tau mwea inwe mwezi wa kwa andika iwani kendo. Nundongo yo sa tu ya te jalunga lu, kondua
Lomi, Kilungunicha Dantu, Dandatu, Musawa Dandatu, Kuvikawa Kuminaina, Alomi Dandatu, Kuma Musawa Dandatu, Kinawa Kuminaina, Kelolita Somoni, Twither you, Nundu, Wa Kristo. Little Sekana, Umonduito, Watene, Nuambi Webamwe, Na Kristo, Gelanioni, Nikana, Wendiwito, Wakwekanai. Wanangwe tuikasioke kwithi wangombo sia nai ingi. Nundu nila mundu wakua edhi awa adhewa kuma vinyani wanai. Edhi wa tukwite vamwe na Kristo. Nituku iki ya kana tukethi wa dhayu vamwe na ke. Nitusika na Kristo ni wa dhayu kiwe kuma kwaku na andaka kwa ingi. Kiku keina ukumu yulu wake. Kiku kila wakuye akuye kuondu wanai ataka kwa ingi. Naguo dhayo ulaju wekala ekala kuondu wangai. Kwau onenyu iyo seita mwe aku maundu ni manai. Inde mwekale dhayo wenyu kuondu wangai dhini wa Kristo Yesu. Mwikaeka nae yithiwe na ukumu yulu wa miyenyu. Ila ikusa na kutuma mweka mawendi mamwe. Ona mweka eke imudha yenyu ona yumwe. Lituweke ya kweka anai. Fanduwa uu inenga nei kwa ngai tando madhayo kitue kuma kikuni. Na mwinenga ne mamudha menyu onde kwake matumiwe kwa kweka ula ulungalu. Nai, jailite kuithiwa ya zina ukumu yulu wenyu ingi. Nundu muitongo ewe ni miao. Indi mutongo ewe ni mumo wa ngai. Ndeto ya ngai. Hallelujah, hallelujah. Mwe ya asia. Nini mwethi museo, malomba, malondu makwa, nini mesi, na mwone mambisi. Hallelujah. Hallelujah.
Uendo wa uo museo wa Mathayo sura ya 25 mstari wa 31 hadi 40. Ila mwana wa mundu okoka e musumbi na ena alaika onde niwo indi ukeka lila kivika chake chaki usumbi na andu mambai sionde makaye tuwembe wake. Wawu akama wadanya ikundi ili otondo muiti uwada nasia mbuyi na malondo. Akaiya andu ala aseo ngaliko ya koko kwake kwa aume na ala aduku ngaliko ya koko kwake kwa aka. Nivo indi musumbi ukame ya andu alame ngaliko ya koko kwake kwa aume ati. Ukai inywi muwadi mitwe ne asa wakwa osai utiwa wenyo. Usumbi ula maseu visve kuma mwambili lioni wandi. Nundu nai na nza na mwambikia levu nai na wawuni na mwambikia kivu cha kunywe kunywa nai muweni na mandocha kwenyo nai mudei na mwanenga nguwa sia kwikia nai muwawu na mooka kunzizia nai yela na mooka kumbona. Nivo indi namo andu asu aseo makamu sungia mamie ate. Miai ne indi tuakonie vi nanza na tuakwikia levu kana vi na wawuni na tuakwikia kivu cha kunywa. Na ne indi tuakonie ve muweni na tuakudocha kwitu kana ve mudei na twakunenga nguwa sia kwikia. Otau ne indi twakonie we muwawu kana we yela na kuoka toka ukusisia. Nake musumbi akama sungia ame ati. Nye ni mutavia vo kana undu ona viva ula mwamikie umbe wa ana asa amakwa ona etiwa ne umbe wa ala matenguma ninyie mekie o. Usu ni wo uo mse wa miyai. Please be seated. Asante Yesu. Ave Maria. Hallelujah. Kedi Maria. Gedi Maria usiane gracia menako ve madime kore akaonde na Yesu musia ve madime Maria modevini na vangai utuvoi diavitania io na vende. Yes dear friends, our life is a gift from God. We all came from God and we have to go back to our Heavenly Father's home. We must be aware that one, our permanent home is in heaven. Philippians chapter 3 verse 20 we read that one, our citizenship is in heaven. So we must behave, we must focus on heavenly things. Though we are living in this world, we must be, our focus should be the heavenly things, our permanent home in heaven. Today's first reading we have seen Prophet Isaiah reminding us that one, our Heavenly Father is waiting for all of us, preparing a heavenly banquet.
Dini wae somo yitu ya mbe ni tuwa uwa madhani saya. Yitu tabia jila imete bukuni ya madhani saya. Tuwa wasa waitu waitu ninu tuwe telete. Nani wikite chao yaka na wikite. Mboka nene kuondu witu. Though we have done something wrong, but we are ready to come back. If we are ready to come back with repentance, he will make accept us as he accepted the prodigal son. Ona kutwika mabinda mwe tupita siya tandu, tupika laani, tupika maudhuku. Na ilo tuwa musioki yaingi, tuwa mwitia wekio, nutwiwa na nutwitikila, otondu wetikilile mwana kimamai. Our God is merciful and compassionate and kindful. Gai witu ni mwene tei, ni mwene ukia kisio na tei. Because of that we are alive in this world. Nunduwa kitu michunye naku. We must aware that on how we are alive in existing in this world. Book of Exodus chapter 9 verse 16 we read. Indi nye ninimue kete mitwe mi dayu nikana utonyi wakwa woneke na isituwa yakwa itawanwe kila wando ilu wandi. Through our words and deeds, we must proclaim the good news to everywhere. Kwisilandeto ni situ, na meko ni maitu, metu ya wakana tuwa elezi watu itapani obo wangai, pao ibinda yonde kana kilabandu. Of course, there will be challenges. There will be blocks come to ahead of us. Kwa uoki, bakeza maundu maitu, bakeza itulumo, ila ikethi ya wasimbe waitu. But we have a leader, Jesus Christ, who conquered death and sin. Kwa utu na mutongoi, ulani Yesu Kristo, ulambe wa sindiye kiku na sinda dhabu. So today's second reading we have heard, St. Paul reminds us that one, if we died with Christ, we believe that we will also live with him. Kwa utu iso mwone ya kelitwe, wekethe etwa kuyepa mwana Kristo tukeka la tuimu ikia. Through baptism we died with Jesus Christ. Kwisila ubati dioni twakwie na Kristo. And we can live with Jesus Christ in this world. Na tutona ikalatwe na Yesu Kristo twikoye lwande. So we must believe that one Jesus is alive and he is with us. Nitwene tikilaka na Yesu Kristo edayu na thini witu. Then if you have that confidence, we will not fear anybody. Na twedhiwa na unyausu kana uwiki kuzu twikakia mundu onau. Romans chapter 8 verse 31 we read, Kumana na mavundu asu onde tutonya kwasia ata, eti wangai engaliko ila yaitu, no ula utonya kutwika undu. If God is for us, who can be against us? Keti wangai engaliko ila yaitu kanani witu, no ula utonya kutwika undu. So we must make sure that when we are with God. Kwaani tuwele kuwakikisha kana kuikia kana ibinda yonde, how it is possible through our daily prayers, through our reading the Bible and praying with our family members, also worshipping our God, to going to Kanisa, we are becoming very close to God. If we love God, he will make everything for our good. Sometimes we face some challenges like death and accident and some loss. There are so many things happens. It is there in the life. But we could not understand why it happens to us. But if we trust in God, St. Paul says that one, Romans chapter 8 verse 28. Nitwisi kana diniwa mavundu onde gai atedasya via nikana ameke nesa ala mwambendete namo ni ala vitite kpia nana na muwango wake. One who love God, one who called his purpose, everything will be good for their life. Wonde ula wendete ngai na ula wetiwe kuondwa muwango wangai agedhi wa imu iwaka na adhika mausio kuondwa wake. Yes, come to the family.
we know that one Anthony Godo, very friend of, even I want to just, I reminding you that one, Father Kalili, Father John, all those who are helping in our Catholic mission, they were here and they were very friend of this family. They convey their regards to these family members for their this difficult time. Tukendi musini wa uyu nitwisi mwa Anthony Ngodho na nitwisi adhembiala unekala na mo Father Kalili, Father Johnny na nimesikiweta Kristo alama atethe asia kanisa na yu ibinda zihumu adhembiasu na yatu inamo mete ukia kisewa mwana musini uyu. Maybe from father she learned many things. Labda no kuma kwa mudhembi tausu because of that we heard that one at the end of the eulogy. She was living for others, helping other people, encouraging others, appreciating others, and we all experienced that one. Nitwe wa andinua masha ma mututiaba ya muminu kilio nitwe wawe ekali tezayu kuondu wa andu alangi nuno saibi nda katele si alangi na nuna amendete. Like Andani can claim that one because Nehemiah chapter 13 verse 14. Amengai wakwa nilikane mavundu ni a nandu kolwe ni mavundu maseo ala nikite konduwa ikalu yako na konduwa via wako. Tukaba moja. Asante Yesu. Asante Yesu. Ave Maria. Ave Maria. Hallelujah. Hallelujah. Lord, remember me. Remember my activities, my words, my actions, my help, my I served the church and the activities of the church. Muyai kana ngai ndilikane ndilikane nye maundu ni makwa onde mikile ni akwa onde maundu onde ala nikite na ala ndedetie kwandwa kanisa yaku. Even Acts of the Apostles chapter 16 verse 31 we read that one. Apostle says that one, what you want to do? Believe. If you believe in Jesus Christ, you and your family will be saved. Oingi ibukuni zita wa mekoma atumwa Yesu nunenete akatuwa maundu wa latu wa ile ikiwika akatuwa we itikila kana ikia na wamina kuikia ndetu wangai we na anduma musiba waku mukobo wa kana makata angiwa. Acts of the Apostles chapter 16 verse 31. Namo mamusungia mami ati uyikie mia Yesu na nutangiva nuyita nutangiva we fame na andu ma musi wako. So it is our belief we must become closer to God, then pole pole, slowly slowly, all other family members will become too closer to God. Kwa kila tuwa ile umana ni tuwa ile kuikia ni wea witu waku kabakubi kaku mudenge yangai okabola kwa kabola na wewe kawa mudenge ya alangi onde mamusi waku makamu ulawi itu ni nasie timbisi. Tukaba moja kwa setu yasa na yamona na wewa mutevo tusungame kwa tusimame kwa maombi boya ya viti kilo mkwiti kilanga yasa mwene otoni wonde. Tulikane ndeto sia Yesu sia sia foi na mokane ngwa tuo inga inga inondo wa mawata maito kai tu adima ala ala tomba na ko wa kondo wa isitu yako tuo ye momo wa kuvikala ina itu mabinda onde mia YouTube ye mia YouTube kesi tuo ye kondo wa mututia wa itu Elizabeth tu iswani kana iti onaitu tukwakwa ngai atutetie twitwe na muendele musio wandi nikana twakwa twitwe twi ailo kunewa mutiani wa Kristo mia yo tv mia yo waiti Yesu Kristo ni waisie nye ninye udayo kona dayo matongo esie
Ando mako mamina kokwa tayoni utatala. Mia yutubie. Umbiviete Elizabeth ula uminie na kutotia. Alaika mamu masye kwangai adeo na ngosi mamuda uwe. Mia yutubie. Umanenge udumu watene na tene andu onde mamba itu ala maminie na kutotia. Mia yutubie. Oya sienyo. Nito kutungia mubia wa mwanya kondwa mudhinzi wa Elizabeth. Tuyukulia utonjikumwiwi ya tei na kumune ngadha yuati na tene. Na kwa andu mamu siwitu, alatu tiwe niwe Elizabeth. Tutumeve wa kumudhewi, ipindani zitu na kicheva na kimeto. Tuende ya naukia kisema dhayo maitu, mwia inge ya sawa itune. Mwia utuiwe. Mwia utuiwe the case, yeah. Gaya Samuel otondi wonde. Nwa tumbio na watu nengai vinda isoe kalawayo lo andi. Na nikenda tu nyumbani siku kwa kwa kuitune kukala na kuhu dhawe watu nena tene. Yito kumi Elizabeth dhawe wake mwako ni magayasa wa itune. Mkwitha ni wani wale toka kwa kuitune wa matuku maingi vayo lo andi. Tutunga mweani masalo na masutuka lo natu nikete kala na ke vayo lo andi. Tunenga kuhusa kilache yake kisio unedhia wanachonga yasa wa itune. Kia kisia andu make onde, andu maitu onde. Muno muno alama ipikito ya kuiwa muyo, ui muito kwa. Matuneke kuitikila kanaka iwe kie kila cha ilite, ibindala ya ilite, nanziala ya ilite, na kuwala wa ilite. Tuneke kuitatu ikuwa na kuita mwiku watio, kana tukakwa tana na kia ibinda ingi. Natuneke na ito watau kuiwa mbania, kuitha na ito ni tumuwati ye. Tuina wikalawa maisha vayo luwa andi. Eka kila Elizabeth mini okwa mananacho, kila nikikuna ni watu adhiyecho na nituche etele. Kika atu idhati umbaniti na nika natu vikia kwitha nake. Tuika lana kusumbi ni waitu ni tene na tene. Mwia hii utu iwe. Mwia hii utu iwe. Yeah. Tuko ya kuandu wa kanisa. Tuimbe wa kumwia hii. Tuiko tongea mvea na andai ya Jehova ni kwitha wanoto tia lilie. Kuhuyo luandhe. Tatu ya Kristo, tatu ya teimaku. Tivo ya kuandu wa muikio. Nikendoto na kutuangelela muikio. Tunangewe wa kumudheu. Nikendaka tutongo ya siya. Akatupua niasia, akatunenga uwe, akatunenga umani, waku manondu tuwa ileke kalatwe kuhuyo luandhe, tuinenga na kanisa moko ni maku, athuku mionde alame ya jumise kondo waku nae chandeto ya anga ila ya uwe, nikenda wende na kumadhima, adhima adhembi, manenge kuhitho na wendo, manenge kutongo esia kanisa kwa uwe, kulinga na nondu Yesu Kristo wa mitiyebwa, tanenga ne family moko ni maku, endo kamiadhime. Ita amete siya muikio. Ita amete siya kukuatia. Tua amete siya kumanakana numende. Teni kuhithi wa Yehova numatongo. Sino kamanenga wanasindu mbingi. Ilamu yenga iwa yetu netuese kana suma kwaku. Adhi mainya wa Elizabeth inasia nasiake. Ila siatia la. Nduka munenge kukua ngo. Munenge kuunga manaku. Kubika ibinda ya mumino kilio. Mwia yutu iwe. Mwia yutu the case ya. Tuyembo ya situ siyonde mokoni mabikila malia. Gedi malia usiane gracia meyanako. Be maadime kureaka onde. Na yesu musiawe maadime. Malia mudeo njina wangai. Utuvoye idi avitenia. Yone vende ya kukitu. Mia yosana yani siyembo ya idi siya dukumi maku ala maunge ombe wako. Kondu wakliso mia yuaito. Nisasi ya kumia ndembo na itu uye wa shiondo kana niyo kakukulati. Kwa hivyo ni wakati wa kutoa sandaka na wale ambao wanahusika ndio nawauliza waweze kutembelea ama waweze kuingia kwa kile. Mandembo, mandembo tafadhali. Kuna mulika kupo kira.
Asante, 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 asante.
Miai endeve nisiuma ila tu kumisia famena dembo ya mwanao ngelanyoni. Nikana mudukumi wako Elizabeth. Ula umbitie kwako atuawe ukumio ni famena ke. Ula utuwa na usumbika tena na tena vonde. Miai edwe nenyo. Ukilia ingosi enyo. Tumutungie mwe miai ngai waitu. Nivoni wailu na uvo kukadawe asangatu. Dini wake ula wakwie na dayuka kumakwaku. Tuina wikwati yu mulumo tuatelete na utano kudayuka kwitu. Hona wala tuina kimako na vya nundu wakiku. Tukia kiveni utiani yu waku wa dayu utatala. Munundu kwa ala maudhu kuma na kithito waandhi. Kikuti muminu kilio wa dayu. Indi ne muomo wa dayu utatala. Na vikalo wa waandhi wanangwe ni kiku vikalo wa tene na tene numetelete kwa kuituni. Na kwa unitikwika watanya fame na laika na thewonde. Tuikatha ukumio wako. Tuina. Kombe chanda kame yakwa nakame ya utiani umevu na watena na tene nakame eno eketwa kondo wenyu na kwa andu onde nikana tawo itonye kuwekewa ikainenyu otao kondo wa kundilikana ili ni fumbo la imani Cristo vale kupuka, Cristo atarudi tena. Weasa kondo wakulika na kiko na kudhayuka kwake. Nitukumisie mkate wa dhayo na kikombe cha uvosio. Nitukutungia muwe kondo wakututuma ilu kungama mbe wako na kutukuma. Nitukisowe na vinyivyo nikana idhi onde. Ala tu ya mina kunyu vanda kame ya Yesu Kristo, tukwata nwe fame ni veva moteo. Miai malika ni andu makanisa yako ilu vandi yonde. Na ui mongelele wendo wako na itu fame na Francis asa moteo waitu. Norman asikao waitu na adhembi yonde. Lilika na Elizabeth Mueni, ula umiti ya kumawandi kwa watiso wake anaye muambani na Kristo kikuni chake. Hota oni yetiwe muambani nake udhayo koni wake. Lilikana na yala maende teodhu mwoni. Mana wiku watu yu wako dhayo kaingi. Mayete chene ni chaku. Fame na ike yonde ala maende tembe wa itu. Tuwi yete idhi yonde. Kutu wailwe kwiti wana dhayo wa tene na tene. Fame na maliabikila njini ya wangai. Mudewo Joseph. Fame na tumena dhe wonde. Ala mikite kwenda kwa kukumasi ya wasi yonde. Nitukuka dhana tui kukumia fame namo. Kondwa mana waku Yesu Kristo.
kondo wake, fame nake, dini wake. Dini wa umbe wa wa moteo. Hukumi uonde na ndaya asionde nisiako. Asa mene utonyi kwa tena na tena uonde. Asawaitu na ilambo ya Yesu mene watu manyisye. Asawaitu la witu ni situwe hakuwedewe usumbi wa kubuke kwenda kuwa kumba itu ni utu nenge umundi mukatu mina onde na utuweke mawitu mawitu utu ndumeke matumiti yasya na ndukatuweke matato indi utu wanoche uduku ni nitukuboya vimiai utu wanoche kumamuduku onde ala mawitu mayuyu na ala makauka. Kondo watei wako, utu ninge muo tuwe waandhi. Tuwe tena na madha wa mabinda ondhi. Na tuwiti yawe tuta na kiingoni situ. Tutelete na wikwati ukoka kwa miayi waitu Yesu Kristo. We miayi Yesu Kristo wa maketisi ya tume mako uchasia. Ningumutia na muo, ningumune muo wakwa. Nungatele madha wa makwa. Indi usisi muiki wa andu makanisa yako. Na uimanenga muo na muamba usumbi wako. Wala utu wana kusumbika. Tene na tene vonde. Muu wa miyai. Vidi yawe ninyo kila hivinda. Kila nyai dini wa miyai.
boyambe wa komunio boya witikilo Yesu Kristo mwabosia wakwa hentikila uyuwe vahalutari ni ningu iki akanengu nengwa yumwe wakuna dhakame yaku wamana dhayu wakuna ungai waku ningu iki ya nundu watabisi uwe mwene boya kwelila muyai wakwa yani wenye ne uke kwa nundu nyene muvitania nine kie madhabu maingi na kunuwe mwene uthe uondhevyo mwendete uthe nume na amodhu kumakwa wina utonyi munene nuto na kuweta madhabu makwa vyo na kwa hindi yuni ngumamena nina kufoya unde vyo nwendo kosa kwa ngonde mboya wento wisakaramendi ni aikaresti nundu numbendete muno umbikie wento gwende muno tondu umbendete. Sasa kwa samu wa Yesu na ni kwa alama kanisa Catholic na nimeiomba niti
Boya, tina komunio. Boya mdewe nyasi. Mwe wa Kristo mbono chie. Daka mea Kristo mbikie vina. Kiuchawo wa Kristo kindambie. Madina ma Kristo mabongelele vina. Mwe Yesu museo mbithu kisie. Dene wa itause haku mbide. Nuketi kilenda anwe na haku. Undethi kauni wa satani. Hivi nda haku kwa mbite. Umba dengu denge. Ukumia waku nine. Na deu maktene na tenotu. Mboya mbe wangilani omu. Mwe Yesu museo muno. Nina paluka nuliti ya ndume dhoni maku. Na kwa kwenda muno ni nguvoya negu kuisuwa. Ungi ndile ngoni ya kwa mesi ili mawiti kilo. Uikwate na wendo waku. Na kwa ila kwa uo kwa madhabu makwa. Hili ngezi ili na wendo na womu no. Ninguswa ni istausi ya kuitano. Ilani ya nasiome dhoni makwa. Na ingu lika na otonde vietu wadhani ya yulu waku. Mwe Yesu museo aisye. Mando nyete moko na mau, mandalite mavende makwa. Aza waitu lawi tunisitu waku, hithi usumbe waku ni uke, kwenda kwa kukwiku vandhi taituni. Na utweke mavitu maitu, orantu maiki, ala matuhiti asya, nanduka utweke, etuwe muema utato, hindu itongosio tumio dhuku ino utweke. Mgezi maria usi unimumo, mweye na kui muadhime kuya kawandena, Yesu msiawa nevaku ni muadhime. Mali ya madeo nyeno wangai. Yutuwa yeidi ya vitania. Oyuna yivinda uku wa kuitu utuweke. Ukumia ni kwa sana, ni kwa mwana na ni kwa beva mdewu. Ngai wakwa. Hojini weyu miandembo kondo wa kumbobosia. Na kwa ningu enda uku miandembo kondo wa kukonya wendo. Ningomba yaku. Ningu eti kila chonde kila kimbukia. Kiseo kana kithuku. Peo seo ningu utunge ya muvea. Pethina ningu utunge ya muvea otau. Ndembo yaku ni andesia. Numa vange siya ngame na mavichi onde. Na muno muno mavichi ala ni manyiti ya muno. Ningu enda ukwata miawa ya kui onde. Kavana iwe nisi indusi onde kuteku dhati ona imwe utike. Mia iya siya ninyi udayu kuwa dhayu. Ula umbitikila ona etiwa akakwa aketiwa na dhayu. Na ula umbitikila edhayu wawo nandakakwa ona indi. Alama kanisa unga mainu ndwe watu watu unga mobea ndwe Yesu lato amina kosa. Wale ambao ni wa kanisa tafadhali ni heri wasimame kwa ajili ya kusema shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
waumini wote. Miai ependiwa na muamba dini wa sakramenti ya ulilikanyo kwa kiku na udayuko kwa mwana wako kondo wa mudhukumi wako Elizabeth ula umbitie kwako. Itukukulia umutonye tie kulika usumbi na muo kondo wa kliso miai waito. Miai edwe ninyo gai mene utonye vonde amu wadime. Asa na mwana na wewa mudeo. Endai na muo misani ya atala. Gedi malia, gedi malia usiane gracia meanako. We maadime kuria kaonde. Na yesu musia we maadime. Malia mudeo nyina wangai. Utuwai dia witania. Yuna vende kokito utu. We'll continue the burial ceremony. Kwa sito yasa na ya mwana na wewa mudeo. Adeo mangai. Ukai utetio ni wake, alaika maituni ikalate mumudawe. Osaidayo wake, mumutua yembe wangai mumbi wake. Kristo ula ukwitie akose kwake walawe utanu watene na tene. Ngai wa au mau maitu akunenge usililo witei. Kondwa Kristo miyai waito. Nisiungu ni nene ni nikikwa ilite we miyai. Ame miyai iwa wasia wakwa. Nakwa tei wako umbidu kisie madinani makwa. Kristo akudoche usumbini wake. Eti wawe mia yukata la muduko maitu no ukao noka. Indi we mia nutuwetea madhau maitu na nundu wa u twina muwea. Kristo akudoche usumbini wake. Andu mangai mikwatie miai nundu kwake kwi useo vevendo na wovosio mingi. Nake akovosia andu make kuma madhau ni moonde. Kristo akudoche usumbini wake. Tuvoye. Ame miai idukisie mboya situ na uimivia tei mudukumi wako Elizabeth. Ula umbitie kwako. Kwa tei wako mwose nguduni ya alaika na devu mako. Nikana etiwe na muo na kutana chenini chako tena na tena. Kondo wa Kristo miai waito. Asa waito. Neasia, nundu tuwa viva yati yu tungi wa muvea ingi, ingo kulia a family member by the name Joseph Ngodho, ni kena move out of thanks. Kwa niaba ya familia hii, nachukua nafasi hii ni washukuru nyinyi wote wale mmefika hapa kwa kuja kutusaidia kusindikisha huyu msichana wetu. Najua iko watu wengi mlikuwa mnatuma messages za kuconsole the family. Nawashukuru sana. Wale wengine mnaweza kuwa pia mlitumia resources zenu kusaidia mmewezesha siku hii ya leo kuwa. Pia tunawashukuru. Wale mmetoka mbali na karibu pia, wote tunasema ni asanti. Sisi hatungeweza kuwa peke yetu hapa na tuweze kufanya hii kazi. Tunawashukuru nyote mmefika hapa. Wale wengine ni wale neighbors wamekuja kutusaidia. Na marafiki wote wa familia hii, hatuwezi kusahau kusema ni asanti kwa wale wote. Nikimalizia, nasema asanti kwa patri wetu kwa kuja kuwa nazi. Wale mnasafiri mbali, pia na karibu, na watakia safari njema, muende salama, mesema asante. Thank you.
Niasia tuende de baambwani na nuto yo bakufi ni kula sia andu mamusi na moto ina mabaya alangi tetuo bana tikwati ya tineni kwa hivyo nasema kwa sababu taenda karibu ku sasa tunapeleka mwili mahali ametengenezewa kwa hivyo nataka watu wa familia wasonge hapa mbele na pia cousins wale ambao walimetusaidia sana tangu asubuhi tu pia waje hapa mbele kwa ajili ya kubeba huu mwili Alangi, tafadhali wale wengine, tutakaa tu. Kwako idionde nituka ungama itina wa dayo
o mukubi wa wandi tunengane utalo wa mavia maitu itukuvoya na vinyivyo bitikile ngositu itonywe muno nikwana kikoki na ila todika mina oyo mudukume wako Elizabeth twitwe twilikana uudu witu na kikukitu otawuna nikana tuikala viani wako mabinda onde kwa ilu wandi ututonye itina wa piveta wa kwana usililo vite ina kutana nako utano ni wa tene na tene kondo wa Kristo miyai waito tuwoye ame miyai kondo wa te wako andu mako ni mwana udumu kwa te ina wendo ituko kulia na vinyivyo vende vene kuadhimana kusubia idhi ii uyeke dhawo siyake sionde Elizabeth ula tudika wa nikana famena ateo onde hata naye ndini wako kondo wa Kristo miyai waito Thank you.
Vaya. Mira, Yesu Cristo, tu mete, modukumi vaco, Elizabeth. Nayo nito de kami vake, mudanga nivala waumi. Cristo, aywambe, kudayuka kumakua ako, nanive, patwiki de siye, mi ay tu yitiveta, mi mukumi vake. Nito mia moko ni mami ay, nikana akamo dayucha ingi, udenya wa mumino kilio, na kumulicha muamba ni wa adeo make itoni. Kondwa Cristo, mi ay wa ito. Mia Yesu Cristo, nube udayuko na dayu. Ula upiti kila ona etiwa ne moko aketiwa dayu. Na kila umbebe dayu na upiti kila dakakua ona indi. Otondo wasindiye kiko kitu kwa kudayuka kwi kwaku. Ota umunenge uyo mtu umudhika kwa dayu wa tena na tena. Mia yutivye. Umbose mudukume uyo wako vikaloni wa adeo na anyewe maku. Na nondo yila unaiko hondi, nunada mbitwe ne kivu, na kivu cha uwatitio na kwa, kuwa kwa mauta madeu mavovosio. Mia yutivye. Otondo unaidawa na mina, ne mina dhakami yaku, yila unaiko hondi. Ota umikalye nesa mboka ni ya ituni, fame na laika na deu maku. Mia yutivye. Nato atelete na wikwatio mulumu dayu watene na tene. Utuongelele muyikio vitu nikana ututwike na kututkia kisia. Nundu wa kimako kila tinacho. Mia yutivye. Tuvoye. Amemiai tuvoye na vinyivyo umbibiete mudhukumi wako Elizabeth. Ula unambitie kumako hondi. Nakadhinwe nundu wa mudhuku kana madhao make. Na nondo nunatata kukwendesia ila unaiko hondi kati waitu. Anai uamba dini wa muikio fame na adukumi maku mavo. Kwatei waku mikalie ngudhuni sia alaika na deo maku. Wala utuwa na kusumbika fame na asa na weva mudeo ngai umwe kwa tena na tene vonde. Pemiai munenge udumu wa tena na tene. Na cheni cha tene na tene, kimumulike nikana adumuwe kwa muo. Asa waitu, sorry. Family members, please come forward. Lilikana mondove mudanga na ukasioka mudangani. Kristo ula ukwitie akose usumbini wake. Fame na laika na deo make. Nikana utumuwe kwa muo. Andu mamusi, ni chimo banga sabali tatu. Asawaito la vitu ni, sete vya kwe deve, usbe wa kuke, kanda kwa kumba itu ni, utu nengi umundi mukatu mna onde, na utu eke mawitu maitu, utu andu meke matumiti asya, nandu katu eke matato, indi osa ondo kuni utwiki. Yedi malia usio ni gracia meyonako, We madime korea kaya onde, na Yesu musia we madime, malia mudeu nyina wangai, kutubuwa yidi avitani ya, ukume kwa asa na mwana na weva mudeu. Madayu ma andu alame muwamba na itu, fame na dayu, Elizabeth, na madayu onde alame tuwalani kwa te wangai, madumuwe kwa muho. As we know Elizabeth, we are our friends and so many relations we have. It is our responsibility to pray support for her. So, family members, those who are around here, it is good to come and pray. Even though you could not hear,
Remember, at least 40 days continuously we pray for her soul and to attend the Holy Mass and doing some almsgiving, fasting, those things, it will help our, if she not reached heaven, it is easy for her. Are we together? Sunday, we receive final blessing. Madayuma andu alamen muamba naitu, famena dayuwa Elizabeth, na madayu onde alamen towalani kwate gai maduwe kwa muo, mia yedane nyo gai mene utu nyibonde amu adime, asa namuana ebeba mateo, endai namuo madikoni adela. The cross, you can cross. As I said before, don't hear for us, I walk a boat, you're getting joked.
Alamo en Rodi, Alamo en la Guayo, Alamo en el Ram, en la que.